Hello, good people. Welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. The nominated Senator Karenyamu ambaye pia ni baby mama Mogithi Singa Samido anapendwa na wengi na upande mwingine anachukiwa na wengi baada ya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na the Mogithi Kingpin Samido ambayo iliweza kumfanya mkewe Samido Ndenderito kutoka kwa ndoa yake mwaka uliopita. Na hivi sasa kuna video ambayo iliweza kutrend pale kwenye mitandao ambayo iliweza kufanya Karenyamu kujawa na ghadhabu na kuwa na hasira tele. Alienda pale na kushare video kwenye akaunti yake ya Facebook na kuweza kusema hivi: mnanizoea sana na hapa nyuma mmenifanyia injustice. Na kwenye hii video Karenyamu anaonekana yeye ni mwanamuziki, anaingia kwenye stage na kuwasalimu mafans, na pia anaenda mbele na kugive an extraordinary stage performance ambayo ya kufana sana. Hii video ilipokelewa with mixed reaction kutoka kwa mafans wake. Kama kuna huyu kaka anaitwa VDJ Peter Kasa, alienda mbele na comment, huku ndio kufinish kumaalum. Honorable Milaja Abdila alikoment na kusema, huku ndio aluta mheshimiwa. Wanjiko wa Kife went ahead and commented, you are just a fun crazy girl. Chris Kirwa commented, ulikaa kuwa Miss World Kenya, ona sasa umekuwa rapa. Ken Bill mteule went ahead and commented, story za Jaba ni kama inashika sana mheshimiwa. Guys, what's your comment about this? And if you're new to this channel, please subscribe for more updates.